ya zua. Huu si wakati wa mwanamke kulala. Huu ni wakati wa mwanamke kuamka na kuchapa kazi na kupigania haki yake mahali anapostahili. Na wewe Safia, kwa Rumba mwana wa mtawala, penzi lake liko dhabiti kwako. Kuta na nyufa zina masikio na zinasikia. Alafu uje kwa mimi ndio kachero mkuu wa utawala wa Bombo. Kama si sasa ni sasa hivi. Hii ni ngoma ya uchumba na kila mwali ni uchumba. Mpaka Rumba tukakutangaza mpendaye. Ndipo tutakaposalimu amri. Leo ni leo, sema kesho ni mrongo. Malkia wangu, kidosho nambari moja hapa Bombo. Nakupenda. Nakupenda pia mimi. Mama yangu mama yangu. Na ngoma zimechache itanibidi nichukue mrembo wangu ningie kati kucheza. Mimi bado ni bado nasubiri na nachagua. Unachagua nini? Ile hali dhari. Kidege yule pale huyo. Chaguo lako lile. Lazima tufuate tamaduni zetu. Chagua uchumba wakati wa ngoma. Thank you.
Yeah.